بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa iliyopita tulizungumzia baadhi ya udhia Makuraish walikuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na udhia wa Makuraish haukusimama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, bali ulisonga kwa masahaba wake zaidi ya yale tuliyotaja yaliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi fulani lilikuwa kabila lake likisimama pamoja na yeye. Ama wengi katika masahaba, haswa wale ambao ni madhaifu, watumwa na wengineo, hao waliadhibiwa sana na Makuraishi. Qala sahibu khulasati an-nur al-yaqin: lamma ra'at Quraysh anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam asbaha azizan muhtaraman imtana'u an adahu. Walipoona Makuraish kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa ni aziz watu wake, akiheshimiwa, wakawa hawawezi tena kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ingawa walikuwa wakifanya istihza na mambo mengine. وأقبلوا على أصحابه بالإيذاء، كويلكيا مصحاب أمتوم صلى الله عليه وسلم كتك كووذي، ولا سيما المستضعفين الذين لا ناصر لهم. حصوا لما ضعيف أنبا ولكوا هوانا ونكوا نصور. فأخذت كل قبيلة تعذب من أسلم منها. Kila kabila wakawa waadhibu wale waliosilimu katika kabila lao, bilhabsi waldharbi waljuu walatash, imma kwa kuwafunga au kuwapiga au kuwawacha na njaa na kiu. Hatta sara alwahidu minhum la yastati'u aljuu wala yadri ma yaqulu min shiddati aladhab, mpaka kufikia baadhi ya masahaba wakawa hawawezi tena kusubiri kwa njaa waliokuwa kiwekwa nayo, kiasi cha kuwa mtu alikuwa azungumza haelewi kile anachokizungumza kwa njaa na kiu waliowekwa nayo. Wa mimman udhibu, katika wale masahaba ambao waliadhibiwa, Bilalun رضي الله عنه وأرضاه، كان سيده أمية يجعل في عنقه حبلا. بلال alikuwa أمية ambaye ndiye anemiliki Bilal رضي الله عنه akiwa ni mtumwa, akimfunga kamba shingoni kama mfano wa mbuzi, kimfunga Bilal رضي الله عنه وأرضاه. ويدفعه إلى الصبيان يلعبون به، كيشا يمبا بلال وتوتو وشزناي كما منياما وكمفوتا كامبا وكزنقوكناي كتكمي ومكة، وهو يقول أحد أحد، أزيديش زيدي يقسيما أحد أحد، ناوني توحيد ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada.
وكان يخرج به في الرمل الشديد الحرارة الذي لو وضعت عليه قطعة لحم لنضجت. كاوى أتوكى بلال akimweka katika joto na jua kali katika ardhi changarawe moto, lau kama nyama itawekwa itaiva. Akimlaza Bilal katika sehemu kama ile, thumma ya'muru bis-sakhrati fatudha'u 'ala sadrihi, kisha amrisha jiwe kubwa sana liwekwe juu ya kifua chake. ثم يقول له لا تزال هكذا والله حتى تموت أو تكفر بمحمد, هاو تواجه كبكية كتك حالي كما هي عذاب مبكى أوفر أو أم كفور محمد, وما زال كذلك حتى اشتراه أبو بكر وخلصه. هاو كواجه كمعذيب مبكى سيكموج أبو بكر الصديق رضي الله عنه akapita akawaona namna walivyokuwa kimuadhibu Bilal, akamnunua akamwachilia huru. Wa Ammar ibn Yasir, na nitaeleza namna Ammar alivyoadhibiwa pamoja na wazazi wake, wa akhuhu wa abuhu wa ummuhu, wa Khabbab ibn al-Arat. Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu ardhah, pia tutaeleza kisa chake namna alivyokuwa akiadhibiwa. Tukizungumzia orodha ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam ambao waliadhibiwa, ni wengi sana, lakini tutataja baadhi ya hawa masahaba na adhabu walizokuwa wakifanyiwa na Makuraish. Makuraish walibadilisha uslubu kila siku namna ya kuzuia watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Jahl, idha sami'a bi rajulin qad aslama lahu sharafun wa mana'atin. Abu Jahl akisikia kuna mtu amesilimu lakini yule mtu ni mtukufu katika kabila lake, hawezi kukaribiwa, alikuwa akimfuata yule mtu akimtishia kwa maneno. Na huyu bwana alikuwa na uwerevu sana, mpaka wao wakimwita Abul Hakam, lakini mtume swalla allah akamwita Abu Jahali. Lau kama ule werevu wake angeliutumia katika njia ya sawa, angelifuata uongofu, angelikuwa kweli ana hikma, lakini alikuwa ni jahili. Akimfuata yule aliyeslimu katika watu wenye uwezo, akimtishia namna atakavyoanguka kidunia, yani kuwa mali yako itafanyika kadha, biashara yako itakuharibikia, itakuwa hivi na vile, kwa sababu hawezi kumkaribia kwa kumuudhi. Na ikiwa anaislimu dhaifan, ni mtu dhaif, dharabahu, umpiga yule mtu, kisha akamuadhibu kwa adhabu ambazo hazielezeki. Huu ndio ulikuwa mfumo akishika bendera yake Abu Jahal. Wakana ammu Uthman ibn Affan yalufuhu fi hasirin min awraqi nakhil thumma yaj'alu ad-dukhan min tahtihi. Na Uthman ibn Affan aliposilimu, ammi yake akawa yumchukua amfunga katika mkeka, kisha atia moshi kwa chini, yani pumzi zake avuta moshi tu kule ndani, aadhibiwa. Ingawa leo kuna watu wajiadhibu wenyewe, uchukua ule moshi wakavuta wenyewe, na kuna baadhi ya watu huvuta ule moshi wao wenyewe bila ya kuadhibiwa, hajiadhibu pole pole. Watu huku majengo wasema yuafa mdogo mdogo, pole pole tu, kila siku shilingi tano aichoma pole pole, karibuni wasikia na kensa mara siyo na nini. Almuhim, hii ilikuwa ni adhabu wakiadhibiwa nao masahaba wa mtume sallam, wakitiliwa moshi na yeye amefungwa, hakuna sehemu ya kuvuta pumzi isipokuwa ni ule moshi ndio wanaovuta. Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu wa ardha,
Huyu kijana kisa chake cha ajabu. Aliishi katika nyumba ambayo alikuwa kila anachokitaka katika dunia akipata. Ni mtoto aliyeishi kwa kuneemeka sana wakati wa jahiliya. Mus'ab bin Umair akipendwa sana na wazazi wake na walikuwa ni matajiri sana. Hakuna anachokihitaji Mus'ab isipokuwa kiko chini yake. Aliposilimu Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa arda, na Mus'ab bin Umair ni katika wale ambao walikufa katika vita vya Uhud radhiyallahu anhu wa arda. Mama yake kusikia kusilimu kwa Mus'ab bin Umair, ajaatuhu wa akhrajatuhu min baitihi, akamweka na njaa na mwisho akamfukuza nyumbani. Wakana min an'ami an-nasi aisha, na alikuwa ni katika watu walioneemeka kabisa, wanaoishi katika starehe sana. Sasa tasawwar mtu ambaye alikuwa aishi katika starehe, ghafla aambiwa toka katika nyumba, kijana mdogo. Fatakhashafa jilduhu takhashufa al-hayya, ngozi yake ikaparara ikapindana kama mfano wa ngozi ya nyoka. Nyoka kivua ile ngozi yake, ile ngozi anaoivua vile inavyokuwa, baada ya yule Mus'ab bin Umair anayetambulika kuwa akiishi katika nyumba ambayo kila anachokitaka amekipata, aishi katika maisha kama haya, sababu ametamka shahada na kuwa Muislamu radhiyallahu anhu wa arda. Suhaib ibn Sinan ar-Rumi كان يعذب حتى يفقد وعيه ولا يدري ما يقول. صهيب الرومي alikuwa akiadhibiwa mpaka akipoteza fahamu zake, hakijui kile anachokitamka kwa ile adhabu ambayo alikuwa akipewa. Haya yote yanawapata, lakini bado wameshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo hakuna kazi kubwa katika baadhi ya watu kuwatoa katika dini yao au kuwafanya wajifananishe na wasiokuwa watu wa dini yao. Lete kipindi tu kizuri, uweke ekta pale, ama ulete mchezaji umpe unyozi fulani, siku ya pili vijana wa Kiislamu watatoka kila mmoja amenyoa kama yule player, sio afanana naye. Hawahitaji adhabu hao. Hao wataka TV tu. Ukiwaonyesha kipindi hiki atafanana na kafiri, ukionyesha kipindi kile pole pole tu watatolewa katika dini yao bila ya adhabu. Masahaba waliadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakukubali kutanazal hata kidogo kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi dini yetu tuipata sahadi, hakuna mtu kulazimisha usitabikishe dini yako, lakini sisi wenyewe twajivua kutoka katika mambo mengi ambayo dini yetu imetuamrisha. Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu arda, na tukio la Ammar ibn Yasir limetajwa na wengi katika watu wa sira kiasi cha kuwa laelezeka kuwa ni tukio lililotokea kweli. Yeye ni maula wa bani Makhzum, alikuwa ni mtumwa wakamwachilia huru. Aslama huwa wa abuhu wa ummuhu, alisilimu yeye baba yake na mama yake. Fakana almushrikun wa ala rasihim Abu Jahl, wakawa washirikina akiwa kiongozi wao Abu Jahl. Yukhrijunahum ila alabtahi idha hamiyat arramba, wakiwatoa katika jangwa wakati jua linapokuwa kali na ardhi inapokuwa moto. Fayuadhibunahum biharriha, kisha wawaadhibu katika ujoto ule walilejua la sehemu ya bara Arabu. Na nyote mwafahamu tukizungumzia jua kali la nchi kama ile huwa liko vipi. Wamarra bihimu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wahum yuadhabun, tume sallallahu alayhi wa sallam akapita akiwaona waadhibiwa mbele ya macho yake. Fakala, akawaambia, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna,
subirini enyi familia ya Yasir, hakika mauidi yenu ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nawaahidi kuwa nyinyi ni katika watu wa peponi. Hakadha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'alliqu quluba ashabihi bil janna billah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizifunganisha nyoyo za masahaba wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anachokizungumza isipokuwa ni pepo. Leo lau kama mtu atakaa azungumze janna na nar, nafikiri watu wengine watasema huyu hana mazungumzo isipokuwa ni pepo na moto. Haya ndiyo makazi ya wanadamu. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kile kinachotufurahisha sisi ni kuwa khutab za Jumaa tuanze kuzungumza kwa nini watoto wa Kiislamu wampata C minus wengi. Kwa nini watoto wa Kiislamu wampata E wengi? Kisha sisi tufurahie, ona bana, Uislamu mambo leo. Ama ukizungumza janna na nar, adam tkhalif. Huyu yuko nyuma huyu, mpaka leo mambo ya pepo moto, pepo moto. An-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam kana yu'alliqu quluba ashabihi billah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona masahaba wakawa kila wanachokifanya wakifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakitarajia malipo yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata sisi tukiwalea watoto wetu leo, hatuwalei kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya Uislamu. La wallah. Kila anayemlea mtoto wake au wengi wanaolea watoto wao, amlee yule mtoto akimwambia fanya bidii bana, una mustakbali wako uangalie vizuri. Hatujui sisi leo tutaishi, kesho tutakuwa hai, hatuko hai, hatujui. Lakini tuna hakika kuwa tutakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wale wataingia peponi na wale wataingia motoni, iyadha billah. Tuko wapi hatujijui. Lau kama ingelikuwa tuwaambia watoto wetu mustakbali wenu fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, tafuta wewe mwenyewe unapopataka, fanya bidii, nenda katika pepo ya Allah. Na hii dunia ni mapito, wala usiiweke ndio nini malengo. Na hivi ndivyo Mtume za sallam akiwalea masahaba wake, sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul janna famata Yasirun fil adhab. Baba yake akafa katika adhabu chini ya makafiri. Wata'ana Abu Jahl Sumayyata Umm Ammar. Na Abu Jahl akamdunga Sumayya Umm Ammar bilharba, mkuki mfupi ule, katika sehemu yake ya mbele akamdunga, akamuua hapo hapo. Na huyo ndiye akarekodiwa kuwa ndio shahidi wa kwanza katika Uislamu. Mwanamke akiwa ndio shahidi wa kwanza katika Uislamu, Sumayya radhiyallahu anha. Adhabu ilizidi sana kwa familia ya Ammar ibn Yasir. Wakawa mwambia Ammar, na ashamuona baba yake na mama yake wakifa mbele ya macho yake, la natrukuka hatta tasubba Muhammadan au taqula fil lati wal uzza khairan. Hatukuwachi mpaka umtusi Muhammad ama uwazungumze vizuri miungu yetu Allata wal Uzza. Fawafaqahum ala dhalika mukrahan, akakubali kwa kuchukia lile jambo kwa ile adhabu ilivomzidia. Wajaa bakian mu'tadhiran ila an-nabi sallam, huyu sahaba akaja akiwa yualia mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ilifikia wakati ilinibidi nikutusi wewe mbele yao ili waniwache. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa udhuru katika hilo, na Allah subhanahu wa ta'ala katarimsha aya, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Huyu amelazimishwa, moyo wake iman imetulizana, kwa hivyo halaumiwi kwa sababu ametenzwa nguvu katika jambo hili. Khabbab ibn al-Arat رضي الله عنه أرضاه كان المشركون يقذفونه أنواعا من التنكيل. كلا أين عذاب هو صحابة اليذبيوة وليوكا مكايا موتو كيشا وكم تشكوا وكم فوانقوا وكم ويكا مونقوياكي جويا مكايا موتو سيما والله هكونا كيلي تشزيما مكايا موتو إسفقوا مونقوياكي باكا إلي مكايا كزيما
Huyu sahaba ana tukio baina yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuadhibiwa kwa kuchomwa moto maungo yake, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi chini ya Kaaba. Faqala ya Rasulullah, ya Rasulullah, tizama imefikia hali gani. Akamfungulia mgongo tundu za yale makaa ya moto yalivomchimba kwenye mongo yake. Ala tad'u lana, ala tastansir lana, tuombe Mungu hii adhabu ipunguzwe, hawa tuadhibu sana, tuombe nusra Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru. Dua pekee yake tunataka, kwako dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Khabbab bin Arad, laqad kana fi man kana qablakum, kulikuwa katika umma waliopita kabla yenu, yu'ta birrajul fayuhfaru lahu hufrata, akiletwa mtu akichimbiwa shimo, thumma yudha'u al-minshar ala mifraqi ra'sihi, kisha ukiwekwa msumeno juu ya kichwa chake katikati, fayuqta'u nisfaini, akikatwa vipande viwili, wayumshatuna biamshati alhadidi ma duna lahmihim wa adhmihim, na wakichanwa kwa machanuo ya chuma baina ya nyama zao na mifupa yao, la yaruduhum dhalika an dinihim, hilo haliwaregeshi nyuma wao kuiacha dini yao. Qala wallahi, na apa Mtume za sala mwambia, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila hadra maut la yakhafu illa Allah wa dhiba ala ghanami walakinnakum tastajilun, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza hii dini, itaenea hii dini. Haya ayazungumza wakati masahaba waadhibiwa, mpaka atakuwa msafiri atoka mji wa Sana'a Yemen aenda mpaka hadra maut, hamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ile amani itakavyotanda kwa sababu ya kuenea kwa Uislamu. Wadhiba ala ghanami, na pengine aogope mbwa mwitu, ni mnyama, asije akavamia wanyama wake, lakini atakuwa haogopi watu kumvamia, wala hataogopa hofu ya aina yote kwa sababu ya kuenea kwa Uislamu. Walakinnakum tastajidun, lakini nyinyi mna haraka. Mtume wa sallam amwambia huyu sahaba ambaye waadhibiwa, nyinyi mna haraka, awalea katika subra, katika hali nzito ile waliokuwa nayo. Billahi alaikum, lau kama angelikuwa mmoja wetu leo ndio yuko siku, manake nishasikia baadhi yao, natamani mimi ningelikuwa sahaba. Kebu tulia, we shukuru Mungu hapo ulipo, sema alhamdulillah. Nani waweza kusubiri subra kama hii? Nani waweza kusubiri? Leo wewe usifanye chochote, utusiwe tu wewe kwa ajili ya sunna ya Mtume sala mushakasirika, na pengine upigane pale, pengine uache ile jambo. Ya nini bwana? Ya nini bwana? Fata sunna, watu kutukana bwana, kila mtu kuingilia. Na mmoja sema hii manhaj ya salafu salih nzuri, lakini da, yataka subra hii. Kila mtu akusema wewe. Hatuwezi sisi. Masahaba wa Mtume za sallam walisubiri katika hali kama hii. Ami yako ndiye anayekuadhibu, baba yako ndiye anayekuadhibu, ndugu yako yuko kuadhibu. Mkiingia katika vita, wapambana wewe na baba yako aliyekuzaa, yuko upande wa pili. Soma katika sira uone masahaba walipambana watu na baba zao wazazi. Hili jambo si la mchezo, lataka subra na mtu kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo washirikina walikuwa wakiwaadhibu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na qaima, qaimatul mu'adhabin fillahi subhanahu wa ta'ala tawilatun wa mu'limatun jiddan. Lau kama tutatizama sasa hivi listi ya wale walioadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni listi ndefu sana, ndefu sana. Na adhabu ukizitizama zaumiza, wallah ni adhabu waliadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakr radhiyallahu anhu arda
aliwanunua wengi katika watumwa ambao wamesilimu, akawa yuwawachilia huru. Na wale anawanunua Abu Bakar ni almustadhafin min arraqiq almuslim, madhaifu katika watumwa wa Kiislamu. Faqala lahu abuhu Abu Quhafa, baba yake akamwambia Abu Bakar, law annaka a'taqta rijalan jaldan yamna'uk au yamna'unak, ungelinunua watumwa wenye nguvu ili kesho wao watasimama na wewe ikiwa kuna jambo lahitaji nguvu, wale waume watasimama na wewe watakuhami. Fabayyana lahu Abu Bakr annahu yuridu bidhalika wajha Allahi lalmanaha. Abu Bakr akamwambia baba yake, mimi sifanyi kwa sababu nataka wale kesho wanufaisha mimi, la wallah, mimi nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanazalat al-aya, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra ila qawli wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihi al-a'la. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Abu Bakr, wala sawfa yarda, ataridhia kile nitakachomlipa, ataridhia Abu Bakr radhiyallahu anhu kwa kile nitakachomlipa. Na ambaye atawafahamu masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam na tadhiya na kujitolea walikokufanya, wallahi yaarifu qubh wa khubth ar-rafida, hapa ndio utafahamu uovu na uchafu walionao mashia, wale ambao baadhi yetu hapa hukaa tukasema ni ndugu zetu. Yani mtu kama Abu Bakar radhiyallahu anhu aliyejitolea kwa nafsi yake na mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna chochote anachokipata ambacho ni cha faida ya kidunia kabisa, yote ayafanya lillah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amsifu katika kitabu chake. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda. Leo aje mtu aseme Abu Bakar kafiri, nasallu Allah al-afiyatu wassalam, wa anta tajlis ma'ahu ta'kul ma'ahu wa tashrab wa tadhhak ma'ahu. Abu Bakar kafir, nasallu Allah al-afiyatu wassalam. Almuhim, katika wale waliopata udhia kama tulivyotaja ni wengi, na hakuna shaka kuwa Waislamu pamoja na udhaifu wao, kanu yarghabuna fi ddifa'i an anfusihim, walikuwa wana raghba ya kujihami nafsi zao. Kwa nini tudhulumiwe? Kwa nini sisi hatuwezi kujisaidia angalau hata ni kidogo? Wapo ambao walikuwa na fikra kama hivyo, haswa katika vijana ambao walikuwa na nguvu zao. Qad ata Abdurrahman ibn Auf wa ashabuhu ila an-nabi sallam bi Makkah faqalu ya nabiy Allah kunna fi izzatin wa nahnu mushrikun. Abdurrahman ibn Auf na wenzake katika vijana wana nguvu wamwambia Rasulullah, sisi tulikuwa katika izza tukiwa washirikina, falima falamma amanna sirna adilla, leo tumekuamini na kukufuata tumekuwa wadhalilifu. Kwa nini tuwe wadhalilifu sisi tukiwa Waislamu na tulivyokuwa washirikina tulikuwa na izza? Qala inni umirtu bil afu fala tuqatilu alqawm, bado sijaamrishwa kuwapiga vita, mimi nimeamrishwa kuwasamehe. Kwa sasa hatujafikia katika daraja hiyo, itafika wakati wake. Na hapa kuna funzo kubwa sana kwa wengi katika Waislamu leo, katika wakati ambao Waislamu hawana uwezo, hawana nguvu za kukabiliana na nguvu walizonazo kufaru. Kamaona mtu analazima ajivurumize katika mambo ambayo hajakalifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha natija yake ikawa si mzuri. Tizama wewe, sehemu ngapi ambapo vijana wamekusanyika, tuanze jihad fi sabilillah. Jihad haina kiongozi, jihad haieleweki silaha watazitoa wapi, jihad ya watu madhaifu maskini, kisha mwisho wa kwisha wakimalizwa ilikuwa tujaribu. Masala ya Uislamu na damu ya Muislamu haiendi kwenye majaribio. Maadamu hamuna uwezo, bakini katika hali ya kusubiri kama alivyosubiri Mtume sallam na masahaba wake. Itafikia wakati mna uwezo, mwatengeza silaha zenu sasa wenyewe, muna jeshi la kisawasawa, muna kiongozi anayewaelekeza, mwaifahamu dini yenu kisawasawa, si waingia hata hizo ahkamu za jihadi zenyewe huzifahamu,
ukamwona mtu ajiingiza akajivisha visha mambo humu ndani, akaingia kwenye supermarket watu wauza mkate na mayai kule wakinunua, eti ajilepua yeye ankufa shahidi. Shahidi ulipigana na nani? Shahidi waua watu wambeba mkate na maziwa supermarket waenda zao nyumbani, wewe wamalizi wasema mimi nakufa shahidi. La wallah. Na hii yote yatokamana jahli ya kutofahamu Uislamu. Na ukisoma tarehe ya Uislamu utaona kuwa Mtume za sallam aliamiliana na makafiri vipi wakati alivyokuwa dhaifu, na aliamiliana vipi alivyokuwa ana nguvu. Na hayo tutakuwa tukiyasoma kila tukisonga mbele biidhnillahi ta'ala. Na haya masomo tuyasoma sio kuwa tusoma kwa ajili ya kujifurahisha na kupamba baraza, manake wapo watu wapenda hivi visa. Lau kama hapa ningelikuwa nasomesha fiqh, nafikiri wengi wenu huyo angetikisa kichwa, huyo akenda zake, mambo mazito hafahamu. Tuzungumzie ahkam na masail na hadith na sharh na mufradat na nini, jamaa atasimama hapo huyo endeza bana tasielewi. Lakini kama ni visa, mashaallah, tuweza zungumza hapa mpaka asri, hatuchoki sababu ni visa, watu wapenda kusikiza. Ingawa haya tunaoyazungumza ni ya haki na ni ya kweli ya mithubutu, lakini lengo kubwa, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ni mazingatio kwa wale wenye akili. Soma, sikiliza, zingatia tarikh ya kukumbusha wewe kuwa alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana na hali mbalimbali alizokuwa akikabiliana nazo, na wewe pia namna alivyokabiliana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali mbalimbali alizozikabili. Hakuna kipi kitakachokuja kwako ambacho hakukumbana nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walikuwa vipi katika hali yao ile, na wewe pia uwe kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri pamoja na adhabu hizi walizokuwa kiadhibiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui mmeona watu wakifanya maandamano, mmeona masahaba wakifanya maandamano wakaanza kuharibu haribu nyumba za watu, wakalipua lipua, wakaharibu, wakavunja vitu vya watu. Fanya maandamano, tuenda kwa nani? Tuenda kwa Abu Jahal, tutaka haki yetu, kwa Abu Jahal. Abu Jahal atatupa haki yetu. La wallah. Bali waliamiliana nao na utulivu na subra, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalea katika hali kama hii. Wala hakufanya fujo, kwa sababu dini ya Uislamu si dini ya fawdha, si dini ya fujo. Ni dini inaokwenda katika kila jambo na hikma na utulivu. Kila kitu kina mahala pake. Wallahu musta'an. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fiik.